later relocated to Mwiki Estate. She joined PCEA Mwiki 1 at PCEA Kemela Church. She later served at PCEA. With 9 grandchildren. Oh, that is all we have. Elder Penina, ni furaha yangu na kuiga yote ambalo roho ayambia makanisa ye ashidae hata patikana anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho aliyekuwa mwenye haki anastawi kama mtende anakuwa kama mwelezi wa Lebanoni Lemuru kuja kuniumiza simuniona lakini hapa mweki nimesikia hapa mweki nimesikia mkisema wajaribu sindio kwa sababu Rigathi Gachagua atalindwa na vijana wa Kenya sindio